ni bibi yake alienda juzi kwa mganga anashindwa. Bibi yake anasema anashindwa mtimizi daily. Daily hata wamepiga miezi 4 miezi 5 bila yeye kumtimizia haki yake. Kwa hivyo amechukua tu akaenda kwa mganga. Ule mganga akamtimizia. Sasa leo amepatikana redundant. Yanaambia mwanamume aliyokamilika hizi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba. Nilipokuja kwa mganga ndo akanambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako. Kuliko nikufiche, wacha tukupatie dawa uende ukafanye. Leo ni siku ya 3. Bika katika kwetu Mtwapa na tuhitaji ushoga. Ushoga umezidi kwetu Mtwapa. Hello, you are watching Pishi TV and on trending news, drama unfolds in Mtwapa, Mombasa as a gay gets stuck while having sex with a married man in a guest house. In the coastal town of Mtwapa, Mombasa, an unusual incident reportedly unfolded causing a stir among the local community. According to the sources, a gay man and a married man were allegedly found stuck together while engaging in sexual activity at a guest house. The shocking event quickly drew the attention of neighbors and passerbys, sparking a wave of gossip and disbelief. Moments after their intimate encounter began, they found themselves in an embarrassing and inexplicable situation and unable to separate. Unable to separate, panic set in, and the situation was unable to control. Staff at the guest house, alarmed by the commotion, alerted nearby residents and authorities, leading to a large crowd gathering outside the venue. As the story goes, the two men had checked into the guest house discreetly, in aware of the drama that would soon unfold. Amid the chaos, the wife of the man made a sudden appearance, having been alerted by local rumors by the unfolding drama. To the shock of onlookers, she did not seem surprised by the events. In fact, she appeared to be expecting something of this nature. With a calm demeanor, she stepped forward and revealed the truth behind the incident. Nilioleka nikiwa na mtoto mmoja. Tumekaa na yeye, nimefanya kazi warabuni, tulivyokuja akanioa. Lakini tunakaa miezi 4 hanidari. Akilala na mimi dakika 2 dakika 3 nikimuuliza mbona ufanya hivi? Yanaambia mwanamume aliyokamilika hizi kulala na mwanamke masaa mengi. Kama unapenda mwanamke wako dakika kidogo inatimia. Miaka 4 sishiki mimba. Unaona? Miaka 4 sifanyi nini? Sishiki mimba. The wife, whose identity remains anonymous for privacy reasons, explained that she had long suspected her husband engaging in illicit affairs, particularly with men. Despite confronting him on multiple occasions, he had always denied the allegations, forcing her to seek alternative measures to confirm her suspicions. Nilipokuja kwa mganga ndo akanambia nina vitu nimeona kuhusu bwanako. Kuliko nikufiche, wacha tukupatie dawa uende ukafanye. Leo ni siku ya 3. Her words sent ripples through the crowd as whispers spread quickly. While the incident left men in shock, it also rose conversations around issues of infidelity, sexuality, and superstitions that still prevail in many parts of the country. Some community members expressed sympathy for the men, calling for respect for their privacy. Ilikuwa siku ya kuona kwamba Mungu anamsaidia ule baba mtoto wake apatikane ila Ayubu akose kurudia kufanya nini? Kufanya hiyo makosa. Na tunasema Mungu alisema makosa na kuwa makosa. While others found humor in the bizarre nature of the event. However, the faithfulness spell has recently gained attention to its reported ability to expose cheating partners in real time, leaving them stuck with their lovers until they expose their infidelity. Na jamaa wawili wameshikwa mpatikana guest wamelala. Do. Imesemekana kwani bibi yake alienda juzi kwa mganga anashindwa. Bibi yake anasema anashindwa mtimizi daily. Daily hata wamepiga miezi 4 miezi 5 bila yeye kumtimizia haki yake. Kwa hivyo amechukua tu akaenda kwa mganga. Ule mganga akamtimizia. Sasa leo amepatikana redundant. As word spread, speculation ran wild about the possible cause of the event, and some suggested that it was work of the black magic or a curse, claiming that the married man's wife might have sought supernatural intervention to court her unfaithful husband. Others dismissed the notion as mere rumors, attributing the incident to natural causes, possible a medical condition known as penis captivus, a rare phenomena where muscles spasm during intercourse, making it difficult to disengage. Na Mungu mwenyewe alitukataza mambo kama hayo. Wewe ukisema kwamba utaendelea naye kuna time inafikanga mwisho yake inapatikana.
Sasa ilikuwa ndio tunasema wasirudie wengine. The two men were eventually rushed to a nearby medical facility where they were successfully separated after receiving treatment. Though the authenticity of the story remains under investigation, the drama in Mtwapa serves as a reminder of how quickly such events can spread and spark heated debates about morality, secrets and relationships. Aibika katika kwetu Mtwapa na tuhitaji ushoga. Ushoga umezidi kwetu Mtwapa. Whether true or exaggerated, the situation will likely remain a topic of conversation for some time. What's your opinion about this story? Let me know in the comment section.